subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Moja kati ya habari kubwa ambazo zilitake over kwenye platform mbalimbali za kidigitali ni pamoja na mchongo Hamisa Mobetto kuzawadiwa gari na mpenzi wake, gari kali kabisa aina ya Range. Mpenzi wake ambaye kwa wakati huo hakutaka kumtaja, lakini right now ameanza kuamua kuweka mambo wazi. So mimi nitakumwagia ubuyu wote wa kila ambacho Hamisa amekizungumza kumhusu huyo mpenzi wake. Kaongea mambo mengi sana akimwagia sifa, lakini pia ameamua kutusanua ni nani huyo. Tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza bana. Lakini kubwa kuliko pia bana, Hamisa ameelezea kuuza gari ambalo aliwahi kuzawadiwa na Diamond Platnumz na ametoa sababu. So ili kufahamu yote hayo, tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Naitwa Charles Kills, haya ni mastori ya Bongo. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Alright, basi Hamisa bana amefunguka na kumwaga ubuyu wote alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari siku hii ya leo. Sasa Hamisa yeye amesema kwamba baada ya kupewa ndinga hilo, yani gari aina ya Range, alimshukuru sana mpenzi wake kwa namna ambavyo amekuwa akimuonesha mapenzi ya kweli, akimtaja kama mwanaume wa ndoto yake. Amenukuliwa akisema haikuwa zawadi ya siku ya kuzaliwa. Unapompenda mtu haimaanishi kwamba unapaswa kumpa zawadi wakati wa siku yake ya kuzaliwa tu. Yeah, hayo ni maneno ya Hamisa bwana, na akaendelea kwa kusema muoneshe upendo kila siku. Aliniuliza ningekuwa wapi na yeye, nilifurahi sana, na sio kitu ghali zaidi ambacho nimewahi kupokea kutoka kwa mtu ninayempenda. Anasema hivyo Hamisa Mobetto. Right. Hata hivyo Mobetto anasema kuwa sio mwanaume pekee aliyewahi kumpa zawadi ya gari, kwani alishapewa na baba watoto wake wawili, yani hapa namzungumzia Majizo na Diamond Platnumz. Amenukuliwa akisema baba watoto wawili wote hao, yani Majizo na Diamond, walimnunulia magari wakati wao wakati nina magari mawili. So alikuwa na ndinga mbili, lakini pia Majizo na Diamond wakamuongezea ndinga zingine, Prado na aina mbalimbali. Nilinunua Prado kwa pesa zangu. So aliweza kununua gari zake nyingine kwa pesa zake mwenyewe, na lakini Diamond pamoja na Majizo wakamuongezea gari zingine. Sasa wewe mpenzi wako anakupa zawadi gani bwana? Hebu tuambie hapo kupitia comment, ni maua au hata maua yenye huyapati? Noma sana. Bwana Hamisa akaendelea kuzungumza, akanukuliwa akisema ningejivunia kujitoa tena. Ningejivunia ulimwengu kuwa nilijinunulia. Sikununua mwenyewe, mtoto wa mtu alininunulia gari na nimefurahi. Anasema Mobetto huko akitaja sababu ya kuuza gari ambalo alinunuliwa na Diamond. Sasa akasema kwamba nilinunua magari ili tu nipate gari aina ya Prado. Niliuza magari ili tu nipate gari aina ya Prado. Range niliyoipata hivi majuzi ni gari ya ndoto yangu. Anasema Mobetto huko akimwagia sifa nyingi mpenzi wake huyo, ambaye mpaka right now bado hajataka kutuweka wazi dhahiri kwamba ni nani huyo kwa jina halisia. Ila tu wengi tumekuwa tukizidi kuguess, so tetesi zimekuwa nyingi zaidi, kila mtu akihisi hivi ama vile. Hebu nawe pia tuambie katika comment hapo, unahisi huyu mwamba anaweza kuwa ni nani, eh? Hebu tupe comment yako. Wewe unahisi huyu jamani sakuwa ni nani ambaye anatamba na Hamisa Mobetto mpaka kumnunulia gari na nini? Hamisa amekuwa anasumbua mjini. Yao bana, hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya. Go by the name Charles Kiz, hani mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapo upload video mpya.